Wow, mimi kwangu michezo huwa siku zote ni fani, yani I play basket, I play netball, I do athletics. Yeah. Kwangu mimi naamini kabisa kwamba ukifanya michezo kwanza afya yako inakuwa imara sana. Mimi na miaka 46 but I don't look like I can say because many people wanaambia you are 30 or 40 something, early 40. Lakini it's because na hizi sport. Lakini zaidi tunajua kabisa kwamba kama taifa lazima tuwekeze kwenye michezo. Sasa sisi ni wakilishi wa wananchi. Lazima tuoneshe mfano. Yeah. Kwa hiyo inakuwa inachagiza sana kutoa hamasa. Mimi ni mwenye ni makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club. Unajua watu na mabunge ya mabunge Afrika Mashariki na huwa tunashindanishana kila mwaka. Like mwaka huu tunaenda Juba. Mwaka jana tulikuwa Arusha na tukachukua makombe yote kasoro vikombe vya golf tu. Bunge la Tanzania lilishinda. Kwa nini? Because we have that spirit. Sasa mwaka huu kuna Taifa Cup. Hii ni mwaka wa tatu. Mara tujawahi kushiriki kabisa. It's like basketball kwa mara ilikuwa imepotea. Kwa mimi ni mlezi wa Mara Basketball Association. Nikaamua kushirikiana na viongozi kwa sababu tunakuwa na timu walau mwaka huu ishiriki. Umeona tumeanza. Well, tumecheza na Dodoma, wametushinda vikapu kidogo wanaume, lakini wanawake umeona tumewadefeat Iringa kwa 64 kabla 64 mara 25 Iringa. Nipende tu kusema kwamba Watanzania lakini zaidi wawakilishi wawe madiwani, wawe wabunge, wenye viti wa mitaa, wafanya biashara, mtu yote mwenye fursa, Mtanzania yote anaweza kuwa na fursa, basi tuhamasishane kwenye michezo. Michezo most inasaidia kupunguza hata gharama za matibabu kwa Watanzania. Kwa sababu yale magonjwa sio ambukizo yale ambayo yanakuja tu simple sababu ufanye mazoezi na kuna anaondoka kabisa. Kuna nchi zingine ambazo zinajipangia like Rwanda nilienda hapo kila mwisho wa mwezi. Hapa tunafanya usafi wao wanafanya mazoezi. Kuanzia asubuhi mpaka saa 5. Kama vyombo vya moto kupita mtaani ni watu wa Rwanda wanafanya mazoezi. Lakini kuna mwingine anafanya individual tu kila siku kwa hiyo ambayo imepangwa na serikali. Kwa hiyo ni moja lakini pili kupitia michezo bila kujali football na tunashukuru sana sasa hivi football tupata hamasa sana Tanzania. Na imani tutaenda kutoa vijana wengi atakwenda nje. Kinachofuata sasa hivi ni basket. Kwa kweli inapata hamasa sana. Na naamini kabisa hao watoto wadogo hao ambao wako primary school, secondary tutatoa wengi sana kwenda kucheza kwenye mataifa ambayo wanacheza basket. Tulikuwa na Hashimu na baadhi wachache lakini na imani na hicho ambacho CRDB wanafanya na ambacho TPF wanafanya itaenda kuibua vipaji vingi sana. Lakini pia ni kama mbunge nitatoa rai kwa serikali na hata juzi niliuliza swali. Tusibaki sawa, basket is coming up lakini pia netball. Lazima tukuze vipaji kwa hivyo kwenye riadha tufanye kwenye pole, yani kila michezo tuwekeze kwenye utalii wa michezo kwa Tanzania. Na kufanya hivyo lazima tuwe na miundombinu ya kutosha, kwa sababu tukiwa na miundombinu ya kutosha basi tunaenda kukuza watoto wengi wa Tanzania. Ukishinda michezo like basket ukaenda kucheza mpaka kwenye ligi za Afrika huko utaitangaza Tanzania, watajua timu fulani imetoka vilabu gani, ni klabu fulani kutoka Tanzania, tutakuwa tunaitangaza Tanzania. The same to netball, walienda South Africa they do well kwa sababu wako na madaris. Same to riadha, same to swimming, kila kitu tuwekeze football. Kwa kweli tutaona vijana wengi wataenda kuchechemua uchumi wetu, kwa sababu wakienda kucheza nje nchi za nje watapata mishahara mizuri sana. Hamna kitu ambacho kinalipa sana kwenye kama sports, yeah, like football. Of course inakuwa ni ukifikisha 40s au 30, late 35, 36, 37 unakuwa umeacha, lakini ukipata kufanikiwa kucheza ligi za nje like England, Sweden, Spain na wapi unakuwa unalipwa vizuri sana. Na kuliko vizuri unaona kuna wanaekeza kwenye nchi zao, tumeona West Africa wengi wanaona wanawekeza kule wanajenga na academy. We wish that to happen in Tanzania. Kwa mimi kama mwakilishi kwa kweli nahamasisha sana sana sana, na ndio maana nimeona kama hivi ndio tulikuwa tuna session, lakini nikasema nitakuja niwaunge mkono timu yangu ya Mara. Nimefika hapa nimeshuhudia mechi ya kwanza wanaume, lakini mechi ya pili na mimi nikaingia na umri wangu umeenda, lakini hivyo hivyo. Yeah, kwa napenda sana na niwataki wa Tanzania washiriki michezo, wahamasishe michezo. Michezo kwanza mkikutana kama hivi tunabadilishana mawazo. Inaondoa hata ile inaimarisha utengamano kama taifa. Lakini zaidi inaleta uchanya wa kuweza kujua kumbe huyu fulani kwa kwamba anashiriki michezo kila anafanya kitu kingine hiki na hiki. Kwa tunakuwa na taifa ambalo lina mawazo endelevu na kukuza vipaji mbalimbali. Shukrani sana. Asante sana.